Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena to this kitchen na leo nimewaletea namna kutengeneza mango milkshake na nimetumia karoti hizo ambazo nimezigandisha. Nimekata vipisi hivyo vidogo vidogo. Nimeweka vitano. Alafu nitaweka na maembe robo tatu ya kikombe. Alafu nitaweka na maziwa kikombe kimoja, haya ni maziwa fresh. Nitaweka na sukari vijiko viwili vya chakula. Kama maembe yako ni matamu zaidi, unaweza ukaweka sukari kijiko kimoja cha chakula. Alafu tafunika vizuri na ku blend. Kama umependa video hii mpaka hapa tulipofikia, please naomba like na sidia sana kwa juu hii channel. Subscribe, kisha subscribe, kuna kengele kitatokea hapo pembeni, bonyeza kwa kengele ili wa kwanza kupata ujumbe mfupi kila nitakapokuwa na upload video hapa YouTube. Basi mango milkshake yako iko tayari kama hivyo. Utaserve kwenye glass na ni tamu tamu sana. Kama hivyo umuona uzito wake ni mzuri. Ni tamu sana. Usahau kunifollow Instagram @jojobrian. Bye.